Mambo yakaingizana, akaniita kwake, nikaenda kwake. Tukafanya ngono. Like si jambo ulishafungua mguu na yeye. Yeah. Kwa majina naitwa Velma Iminza. Velma Iminza. Iminza Hanyonyi. Hii ni majina ya wapi? Ya Vihiga County. Kakamega Ingo. So karibu sana Velma, najua uko na story, uko na mambo, mengine ni vidonda vilipona, vingine viko katika safari ya kupona, si ndio? Ningependa ujikakamue tunapoanza hadi tamati. Na asante sana kwa hatua hiyo ujasiri uliochukua kuja kuongea mambo yako ya maisha. Si rahisi msichana kama wewe kuchukua hiyo hatua kuja hapa leo kujiongea, lakini umekuja sio kujisaidia tu bali pia kusaidia mtu wa pili na watatu. Ningependa tuanze story yako. Okay, kwa majina naitwa Velma Iminza, vile nilijielezea hapo mwanzo. Maisha yangu yamekuwa magumu sana hapo nyumbani. Kuhangaika tu wakati wazazi wangu walikuwa katika kazi. My dad kazi ka stop. Mom naye alikuwa katika kazi ya kushona pia nayo ika stop. Kwa maisha yetu imekuwa. Baba alikuwa anafanya kazi gani? Okay, ya posta. Alikuwa posta. Posta. Yeah. Mom naye alikuwa anashona. So dad vile alienda kazi wakamwambia kazi imeisha, mom naye alistop tu kushona, kukaisha pia tu hivyo. So tukaisha hapo kwa maisha ya changamoto. Nikamaliza class 8 katika maisha ya kuvumilia sana. Nika join form 1 hivyo tu harakati ya kupambana. My dad kuniprovidea like that, nikamaliza. College sikufanikiwa kwenda. Mjomba wangu akanichukua kwenda kujoin ni driving. Alikuchukua kama kusponsor? Yeah. Okay, nilikuwa naishi huko. Kumsaidia tu kazi za hapa na pale, akaona aweza kaniacha bure, akanichukua kwa driving ya shule ya driving. Nikafanya driving but license sijapata bado. Hivyo. Mbona hujapata license? Sina pesa za kuchukua hiyo license. Ya hivyo nikakuwa na uhusiano na kijana. Pale mlipatana pale kwa driving? Hapana, huyo tulipatana naye town, nilikuwa naenda town na tukapatana na huyo kijana. Na nikajihusisha katika uhusiano hivyo. This was your first boyfriend? Yeah. Hukuwahi tongozwa hapo mbeleni? Okay. Nimewahi kuwa na boyfriends but unajua wa high schools tu. Yeah. Hivyo. So huyo alikupata town? Yeah, huyo alinipata town. Tukaenda na okay, tukakuwa na yeye. Kuwa naye unamaanisha? As in tulikuwa tunawasiliana naye kwa simu. Hivyo mambo yakaingizana. Akaniita kwake, nikaenda kwake. Tukafanya ngono. Like si jambo ulishafungua mguu na yeye. Yeah. Yani mlilala na yeye? Yeah, tulilala na yeye. How long had you dated? Yani mtu mlikaa na yeye siku ngapi ndio ukalala na yeye? A month. Mwezi? A month. Akaniingiza hiyo box. So vile nilikaa na yeye, akaniplay. Kukuplay inamaanisha? As in alileta mwanamke kwa nyumba. Ulijuaje? Alileta mwanamke kwa nyumba kama niko. Ikabidi mimi nitoke, nijiondoke. So vile nilitoka sikujua. Before that, kulikuwa na any signs ya kwamba anakula nje ama ana cheat? Sikujua chochote. Hakunionyesha chochote. So vile alikuja na huyo mwanamke na nikashtuka. Kumuuliza huyu ni nani, akasema ni beshte yake wanafanya na yeye kazi, unaona. So alikuwa anakuja na yeye kila mara. Anakuja na yeye tu kwa nyumba. Kuna day alikuja na yeye usiku. So akakip busy na huyo mwanamke kuniliko. Kukeep busy na maanisha? Kuongea na huyo mwanamke sana. Kwa nyumba? Na ilikuwa usiku. Hapo ndo nilichukulia like ananiplay.
Si ni nyumba yako, pengine ni mgeni amekuja anaenda, wewe utabaki na yeye. Ilikuwa usiku. Mgeni amekuja, anaelewa ni workmate, amekuja, mzee anaongea na yeye, ndio kisha aende. Alafu atabaki na wewe usiku mzima. Ama shida ilikuwa wapi? Hapana, na mbona nilipata messages kwa simu yake. Hiyo usiku nini ilifanyika hiyo? Achana na messages kwanza. After wameongea, mgeni alienda nyumbani. Tuliletana na yeye juu kwa juu, akatoka. Ulimfukuza? Messages kwa simu sasa tuambie zilikuwaje? Zilikuwa namwambia anisaidie simu yake, unaona vile unaweza omba bwana simu utumie. Ikakuwa ni ama uchunguzi. Hapana, nilikuwa nataka nipigie mama. Chunguza. Okay. So nilikuwa nataka nipigie mama. Kuangalia kwa messages, nikapata hizo messages za huyo msichana. Hapo ndio ilionyesha like huyu mwanaume ananicheat na huyo dem. To make the matter worse, anakuja na yeye usiku. Hapo ndio nilikuwa annoyed na yeye. Hivyo nikachukua tu vitu zangu mimi nikaenda home. Sasa sikuwa najua niko na ball. Kukaa wiki moja nikasikia signs. Like maybe naweza crave kitu. Haya, mwezi ukapita sijaenda period, hapo ndo nikajua mambo yameharibika. Like nikuulize swali, ulikuwa umedate huyu mtu for how long ndio umwachane? Rudia tena. 1 month. 1 month. Yeah. 1 month ukapata mimba. Like mlikuwa mmefanya the right procedures na huyu kijana kama kujipima virusi nini? Hapana. Hatukuwa tumefanya hizo vitu. What made you risk? Like home kulikuwa na changamoto mingi sana. Mimi nikaona huyu mwanaume vile aliniambia ati nitakufanyia karibu kila kitu, nitakutunzia nitakutunzia wazazi wako, nitakufanyia kila kitu, hata kama ni college nitakulipia. Mimi nikakuwa na uhusiano juu kupitia kwa ile changamoto yenye nilikuwa nimepitia hapo nyumbani. Mimi nikaona nimepata the right person. Pole sana. Alikuwa alini disappoint baadaye. Hivyo nikaenda nyumbani. Sikujua nimeshika ball. So vile nilishika hivyo ball nikaenda kupima. Asikuwa nimejua nimeshika ball, nikapima nikapata nina ball. Nikajaribu kuambia wazazi wangu nina mimba, nikaambia my dad sasa ndo akakuwa annoyed na mimi. Juu alikuwa ana expect sana nisome, nimsaidie. To make the matter worse, nimeshika mimba. So ikakuwa ni mama ndo anapambana na mimi sana hapo. Mama ndo anapambana na mimi ili kupata chakula hapo. Ukiona like kwenda hospitali, ilikuwa hii kliniki ya kukuja kwa kituo. Unajua hii kliniki ya kukuja kwa kituo maybe hawapimi damu, hawana vifaa vyote vya damu, wanakutuma uende hospitali kubwa huko, uende upime huko damu. So inanitaka gharama. Ukipigia huyu mwanaume simu hataki kusikia maneno yako. Like it costed you. Mwanaume hataki kusikia story zako. Hataki kusikia story zangu, hazinataki kulea hiyo mimba ilifike nikajifungue. Nikapitia changamoto mingi sana. So ndio umelea huyu mtoto mpaka saa hizi wewe peke yako? Nimelea huyu mtoto hadi saa hizi. Has he ever maybe reached out? Huyu mwanaume like ukimpigia simu saidia mtoto, take any responsibility, even awezi hata akakusaidia hata sijui niseme aje. Sijui niseme tangia nikuwe na bole ya mtoto wangu mimi hajainisaidia hadi wa leo. Swali lingine, nyumbani hadi saa nyumbani sasa hawana chochote. Mtoto wangu anataka aende shule. Mtoto anataka kuenda shule, sina chochote. Nimerentisha nyumba, natikana ilipwe. I don't have any. Kazi ni ya nyumba. Unajua mapato ni kidogo, unapewa pesa kidogo. Inafaa ugawanye, inafaa upeane nyumbani yako ya matumizi, ya nyumba pia. So hapo ndio umefikishana na huyu mwanaume?
Ya, nimefikishana na hapo na huyo mwanaume. Juu anisaidie. Ya, na mtoto anataka aende shule. Ya, ana school fees. A support chochote. Hadi wa leo. Tuseme tutangia nibebe mimba. No anything. So pole sana. Pengine niulize, na mlichukua steps gani kuhakikisha huyu mwanamume ni halali, like anafanya ile uhalalisho? Alijua kwenu? Kando na hiyo kupata mimba, uliweza kujua watu wa kwao namna hiyo, your in-laws? Hapana. Ni vile tu naweza patana tu na mtu akuingize box. So sikujua like nitapata like ball. Mimi nilikuwa tu nimejua niko safe. Siku zangu ziko safe. Na ulitumia family planning ama ulikuwa unatumia mbinu gani? Nilitumia family planning but zili bounce. Family planning gani? Pills. How to pills? Zili bounce na nikashika mimba. Mimi nilijua niko safe kabisa. Yeah. Pole sana. So hiyo ndio story yako leo? Yeah, hiyo ndio story yangu. Juu hapo nyumbani hatujiwezi. My dad ni mgonjwa. Mama ako pale na mtoto ni mdogo. Mimi kazi ni ya nyumba yenye nafanya, haina hata mshahara mingi kubwa. Nalipwa pesa kidogo, na ukiona hiyo mshahara yenye napata inafaa nigawanye. Mara my dad pia anahitaji hizo pesa pia atibiwe mguu, anasema arthritis imemkula mguu. Wanasema vile walipima wakasema ni arthritis imemkula mguu. Pole sana. So that is your story. Asante sana kushare story yako siku ya leo. Niliambia watu ni itakuwa funzo kwa wasichana pia, hata pia vijana. Asante sana. Pengine mtu angetaka kusupport atakupata kwa nambari gani ya simu? Okay, mwenye atanisupport nitashukuru sana. Atanipata katika nambari ya 001. Okay, wacha niseme kwa lugha ya Kiswahili ni 07. Ni Kizungu. Ya Kizungu. 01 not 07. 01 15 96 86 26. Majina ni Velma Iminza. Thank you guys for watching this video up to this time. That is Velma Iminza. Let's support her wherever we can. Bye bye. God bless you. Till we meet again. It has been your great host Bob Shakwila on Bob Shakwila Show.